Anne. Wewe mtu asipite hapo mbele. Hey guy. Bana. Aya. Adengyo. Adengone. Ane ki panya ga. His son, he wants to learn what the daddy is. Jesus, say.
I'm not going to be able to do it. I am. Lakini tu ifanye tu ifanye ile muda za chukani za karanja na pole. I'm going to go to the house.